Kuna jambo ambalo mimi mwenyewe nimelishuhudia katika nyumba ya wazee hapa hapa Iringa. Miaka 4-5 iliyopita, mama mmoja kaletwa katika nyumba ya wazee, akabidhiwa kaandikisho. Baada ya muda yule mama anawahadithia wazee wenzake kwamba jamani, mimi nimeletwa hapa basi, mtoto wangu dereva wa magari makubwa, nilikuwa naishi kwake vizuri kabisa. Huyu kijana akaoa mke wa pili. Alivyooa mke wa pili, mke mkubwa akasema, sasa huyo mke mdogo anisaidie kulea mama yako. Presha ya nyumbani, akamhamisha mke wake akampeleka kwa mke mdogo. Mwezi mmoja akasahau ulivyonioa mimi, kuniambia umenioa kwa ajili ya kumlea mama yako. Mrudishe huko huko ulipokuwa mwanzo. Huyu bwana akachanganyikiwa. Kachukua tu wa mama fulani, mpelekeni kituoni, hana watu wa kumsaidia. Yule mama anahadithia. Subhanallah, kilichotokea sio cha kuhadithiwa ndugu zangu. Yule mama baada ya kukaa miezi miwili mitatu, siku ya kabla ya salati al-fajr, yupo katika sakarati al-maut, mtoto wake anatokea. Anakuja, mama anamtambua, amemshika mkono, lakini hawezi kuongea. Anaomba radhi, anaomba msamaha, mama hawezi kuongea, hajitambui tena. Na akafariki baada ya salati al-fajr, na tukamzika siku hiyo. Hili ni tukio hai, nimeliona kwa macho yangu na masikio yangu. Tunavyowaangalia wazazi wetu, na tunavyopelekeshwa na dunia, na tunavyopelekeshwa na wake zetu. Ndugu zangu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ni mbaya, na hii ni ibada muhimu ambayo tusipoiangalia ndugu zangu wa Islam, itatupeleka katika sehemu iliyokuwa mbaya zaidi. Hii ni Radio Kibla TNFM, sauti ya hekima.